Habari ndugu wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Siku wa leo Outcome Japan tumewaletea gari aina ya Toyota Wish mbili tofauti, kuna rangi ya gray na black. Gari hizi ziliagizwa na Outcome Japan na Hendras Logistic Company, wenyewe walizitoa pale bandarini, ambao Hendras ni watu wetu kwa ajili ya kutoa magari bandarini. Siku wa leo nitawaelezea kwa undani zaidi Toyota Wish zilivyo. Toyota Wish imeanza kutengenezwa kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2007. Katika miaka hiyo imetengenezwa, Toyota Wish imetengenezwa katika generation mbili. Generation ya kwanza imeanza mwaka 2003 mpaka mwaka 2008. Na generation ya pili imeanza mwaka 2009 mpaka 2017. Lakini siku ya leo tuko na generation ya kwanza ambayo ni ya mwaka 2003 mpaka mwaka 2008. Hivyo basi nakukaribisha uweze kutazama na kusikiliza jinsi Toyota Wish zilivyo na utengenezaji wake. Outcome Japan tunakukaribisha. Okay, sasa tukija kuzitazama Toyota Wish zetu hizi, ambapo Toyota Wish ziko aina mbili. Moja ni 2006 ya rangi gray na 2008 ni rangi nyeusi. Katika Toyota Wish zetu hizi imekuja na taa ambazo ni HID lights. Katika upande wa tairi imekuja na tairi za kawaida, ambao tairi hizi zinakuwa zina wheel cap, sio rim spokes. Tukija katika nembo ya utambulisho, ina nembo ya Toyota kama unavyotazama, ambayo ni nembo zake Toyota Wish zinakuwa, na zote zimekuwa zinafanana kwa sababu hizi gari zote ni generation moja. Tukija katika upande wa indicator, zimewekwa ubavuni mwa gari, tofauti na zile za generation ya pili, nyingi zinakuwa zinawekwa katika side mirror. Hivyo tuende tukazidi kutazama kwa undani zaidi Toyota Wish zilivyo. Okay, tukija upande wa ndani wa Toyota Wish. Toyota Wish ni gari kubwa na ni gari ya kifamilia. Cha kwanza inakuwa ina siti nyingi, na siti saba. So tukija katika upande wa dereva, amepewa space nzuri, na katika chini ya siti hapa kuna handle ambayo ukitaka kusogeza siti nyuma na kusogeza mbele kutokana na urefu wa mtu anayeendesha gari wakati huo. Katika Toyota Wish imekuja na airbags upande wa steering ya dereva, hapa kuna airbags na sehemu ya abiria kuna airbags. Tukitazama material ya hii gari, ni material ya plastic, lakini imetengenezwa kwa muundo ambao ni mzuri, ambao pia unaonekana vizuri. Alafu tukija upande wa AC, Toyota Wish imepewa matundu mengi AC. Kama mtazama ni gari ya familia, kwa wameipa sehemu nyingi sana AC na matundu karibu 6-7. Upande wa dereva kuna matundu matatu na upande wa abiria pia kuna matundu matatu. Tukija katika storage parts ya Toyota Wish, ina storage nyingi kama mtazama hapa, kwa wale wavutaji wa sigara aza kana anaweka vitu vyake, lakini ukivuta yote ukiitoa kuna sehemu ya kuweka kinywaji chako. Tukija upande wa abiria hapa kwa mbele kuna space pia kuwekea vitu, na kwa juu pia kuna space nyingine. Sehemu ya chini pia hapa kuna sehemu ya kuweka cups zako au vinywaji wakati unatumia. Okay, tuende tukatazame upande wa redio wa hii gari. Kwanza imekuja na mfumo wa touch screen kama unavyotazama. Na katika hii redio ina support vitu vingi tofauti. Cha kwanza ina support DVD ambayo ni CD, unakuwa unaweka CD ya kusikiza muziki, na pia ina FM, ina AM, na pia ina TV. Ukiconnect unakuwa unaweza kusupport. Unaweza pia kuconnect iPod na vitu vingine tofauti. Lakini pia ukiachana na upande wa radio, ina sehemu ya navigation ambayo hii inakusaidia unapokuwa unaendesha gari kuweza kuweka ramani na ikakufikisha sehemu uendayo bila usumbufu. Okay, tukija katika upande mwingine wa gear lever Toyota Wish, yenyewe imekuja katika mfumo wa automatic ambayo inakuepo ina vitu tofauti, kwamba P inakupa ni for parking kama vijulikana, R for reverse, N for neutral na D for drive. Lakini katika hii automatic yetu inakuwa ina mfumo mdogo ambao unakuwa unaweza kuruhusu kuhama kutoka automatic na kwenda manual, kwamba unakuwa unaweza kuweka gear moja, gear mbili, vyovyote unavyotaka. Tukija katika upande wa button, katika Toyota Wish kuna button. Hii ni kwa ajili ya kufunga side mirror na kufungua. Na hii ni kwa ajili ya kuset zile side mirror zako jinsi ya ukaa vizuri. Pia tukija katika upande wa switch ya hii gari, yenye ni normal switch ambayo ni start switch, ufungua kawaida, unakuwa tu unaweka na kuzungusha. Ambapo tukija katika upande wa chini pia wa Toyota Wish, imepewa pedali tatu. Pedali ya kwanza upande wa kulia, hii ni kwa ajili ya mafuta. Ya katikati ni kwa ajili ya brake,
na huku mwisho hii ni handbrake. Tukija katika upande wa mlango kuna button ambazo hizi ni power window, kama ukiwa unashusha vioo na kupandisha. Na hii ni kwa ajili ya kuloki mlango, na hii kwa ajili ya kuloki vioo vyako. Sasa tuko upande wa nyuma wa Toyota Wish. Kama unavyotazama ni gari ambayo ni ya familia na ya kubeba watu wengi. Tukija katika kuzungumzia upande wa space, ni gari ambayo ina space, unaweza ukarelax, ukakaa uko vizuri na uko comfortable. Kama unavyotazama sehemu ya katikati hapa, sababu hii gari tukwambia ina siti saba, ina upande wa dereva, ina katikati na pia ina nyuma. Hapa katikati mnaweza kukaa watu watatu, kwamba mtu wa kwanza kaa hapo, wa pili na watatu. Pia mnaweza mkakaa wawili endapo utatoa hii na ukafanya ikawa handrest na ukawa umekaa uko comfortable. Katika upande wa siti ya dereva kwa nyuma kuna space au kuna kama kibag kwa ajili ya kuwekea vitu vyako vidogo vidogo. Na pia upande wa siti ya huku pia hivyo hivyo kuna space. Na katika milango kama kawaida kuna sehemu ya kuwekea drinks. Okay, sasa tuje upande wa nyuma wa buti ya Toyota Wish yetu. Cha kwanza kabisa, katika hii Toyota Wish kuna rear spoiler. Hii ni kwa ajili ya kukata upepo gari yapo barabarani. Na pia sehemu ya nyuma kuna taa ambayo inaashiria dereva anapofunga breki yenyewe inakuwa inawaka. Okay, tukija katika upande wa buti kama unavyotazama, cha kwanza kabisa katika handle yake hizi ina hydraulic, kwamba unaweza kufungua na buti ikakaa vizuri. Cha kwanza kabisa katika Toyota Wish ni gari ambayo ina siti nyingi. Kama unavyotazama ni gari ambayo ina siti saba. Katika upande wa mwisho kabisa ina siti mbili. Sehemu ya katikati inakuwa ina siti tatu na mbele kwa dereva inakuwa siti mbili. Kwa hiyo hivi ukiwa umezikunjua siti zake zote kunakuwa kuna space ambayo ni ndogo kwa ajili ya buti. Kwa hiyo haiwezi kachukua mizigo mingi, lakini una uwezo kuiongeza buti yako kwa kufungua hizi siti na kuzilaza. Kama unavyotazama unaweza kuzilaza space ikawa kubwa zaidi kutokana na wewe jinsi ambavyo unahitaji. Tukija pia upande wa chini kabisa huku kuna storage part yake kwa ajili ya kuwekea vitu vidogo vidogo. Na pia upande wetu wa kushoto huku kuna sehemu ambayo imewekwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwekea jeki na wheel spanner zako. Katika sehemu hii hapa pia kuna sehemu ambayo unaweza pia ukawekea vitu vyako vidogo vidogo kutokana na wewe unavyopendezwa. Lakini katika Toyota Wish kitu kingine ambacho wamefanya, upande wa spare tire wenyewe hawajaiweka katika buti, imewekwa kwa sehemu ya chini ya gari, imefungwa kwa chini. So tukija katika upande wa engine wa Toyota Wish, cha kwanza kabisa Toyota Wish imekuja na engine aina mbili tofauti. Engine ya kwanza type yake ni 1ZZFE ambayo yenyewe ni 1.8, ni sawa sana cc 1800. Alafu pia ikaja na engine ya cc 2000 ambayo ni 1AZFSE. Tukija katika upande wa engine za hizi Toyota Wish, inakuwa ina 4-speed automatic CVTi. Siku ya leo niko hapa kuzungumzia Toyota Wish ya engine ya cc 1790 ambayo ni sawa na cc 1800. Katika Toyota yetu Wish hii ulaji wake wa mafuta inakwenda kilomita 13 mpaka 14 katika unywaji wa mafuta. Hivyo basi kama unavyotazama engine za Toyota Wish imekuja kwa mfumo wa VVTi ikiwa na valve 16. Hivyo sasa tumefikia mwisho wa video yetu ya siku ya leo ya Toyota Wish ya mwaka 2006 na mwaka 2008. Unaweza kuagiza aina hii ya Toyota Wish ya generation ya kwanza, ambapo bei yake mpaka usajili unatolewa bandarini ina range kuanzia milioni 13 mpaka milioni 15. Na kusili na kukaribisha uzidi kuwa nasi Autocom Japan, waagizaji wa magari. Tumeagiza na Autocom Handlers Logistic Company, wenyewe wameclear out pale bandarini. Autocom Japan, we deliver quality.